inajiita Kiambaa Jubilee Movement, ambayo ni kikundi ambayo imekuwa mashinani tangu wakati Jubilee ilipoformiwa, ya ku make sure ajenda zote za Jubilee zimefanyika na kujua ya kwamba kila kitu na ile muongozo wa Uhuru Kenyatta umefika mashinani. Hichi kikundi tuko zaidi ya watu 1000 katika Kiambaa, ambapo kila ward tuko na watu zaidi ya 200. Kuja hapa ili tukaweze kupatiana mwelekeo kwa watu wetu wa Kiambaa na kuambia ya kwamba sisi kama watu wa Jubilee ambao tuko nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta, tunataka kujua ya kwamba na tunataka kuambia watu wa Kiambaa tusikubali kumuaibisha rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Tukubali ya kwamba hii kiti ilikuwa ya Jubilee na Mheshimiwa Paul Koinange, ielekee na to make sure candidate wa Jubilee ambao tumepatiwa na chama amechukua ushukani na kumalizia kazi na agenda za Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tusikubali kutoka nje ya serikali watu wakuje watudanganye, watuambie kwamba tuchague fulani ama tuende mahali fulani. Kama watu wengi ambao watakuja hapa, wengine watakutuletea candidate wengine na ambao wameshikilia bendera ya Jubilee, bado wameshikilia viti zile ambazo wamekalia viti na Jubilee. Kwanza kama wanataka kutuambia Jubilee ni mbaya ama mambo mengine ni mbaya, kwanza watoke kwa Jubilee ili wakaweze kupatia watu wa Kiambaa ya nyingine wa kuonyesha ya kwamba wao Jubilee ni mbaya. Lakini kama wako kwa Jubilee, na sisi kama watu wa Jubilee Kiambaa tutajua ya kwamba na tutaelekeza ya kwamba vile wao wako kwa Jubilee na sisi vile tuko kwa Jubilee, tuchukue Jubilee imalize kazi kwanza, na tukimaliza kazi kwanza ya Jubilee na candidate yule tumepatiwa na Jubilee tutaweza kuendelea na mwelekezo huu mwingine. Jambo lingine muhimu ni kuambia wetu wa Kiambaa, kona zote zetu za Kiambaa, to make sure hatutaaibisha Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeshikamana sisi zote, tushikamane, tuonyeshe ya kwamba hii ni stronghold na territory ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo watu wa Kiambaa tunawasihi, wamama, wazee, vijana, watu wote wa Kiambaa, nyinyi ambao wote mko hapa, tukaweze kujitokeza tarehe 15 mwezi wa Julai, tukaweze kumpigia kura zetu zote through mistake. Kuna wale watu ambao waliaminiwa na chama cha Jubilee kudeliver kiti ya Jubilee Juja. Sisi tuko hapa kama wakaaji wa Kiambaa. Sisi tunajua kona zote. Jubilee chama kubwa huko akina Tuju na wengine. Mkifika Kiambaa wacheni kuacha tutumie hao watu wa mashinani Kiambaa. Wale watu wanajua kwa Mama Kamau, wale watu wanajua Joroge, wale watu wanajua Karioki, wale watu wanajua hapa mashinani ili tukaweze kudeliver hii kiti ya Jubilee. Wacha tushikamane zote. Hatutaki kuaibisha rais wetu kama jinsi alivyoaibika huko Juja. Tunataka tushikamane to make sure we deliver hii kiti ya Jubilee na tumepatia Uhuru Kenyatta at least usingizi ambao utakuwa ni mturevu. Na Juja ni sio Kiambaa. Sasa sisi kama watu wa Kiambaa tuko na vile tumejipanga vile tutakitisha hiyo Jubilee na ndio tupate hii kiti. Na hapa ni nyumbani, hapa ni Kiambaa, na ndio chazo cha hapa Kiambaa. Yule marehemu ametuelekeza mwelekeo mzuri kwa Jubilee, kuanzia wale wazee wa ndugu wetu kwa mashule. Tunaona sasa ile mwelekesho alituonyesha ya Jubilee tuendelee naye kama wakazi wa Kiambaa. Lakini hapa tuko na Jubilee kamili, every station zote, police station zote tuko na Jubilee. Mama wana youth na wazee, kila sehemu yote tuwe nao, na ndio tushikamane, ndio tuwe na chondo kimoja cha Jubilee. Tumewaomba wenye watakaye kunja, hatuwezi waambia wasikunja hapa, lakini pia tunawaomba wakinja hapa, tunaomba pia kula zao tuweke kwa chondo moja, iwe ni ya Jubilee, juu hapa ndio mashina, ndio nyumbani kwa kina Uhuru. Wa George Mukuru Karioki, na mimi ni mkaaji wa Kiambaa, na mimi ni mmoja wa hiki kundi inajiita Kiambaa Jubilee Movement, na sote tukiwa hapa ni kupigia debe rais wetu na chama cha Jubilee. Nikisema hivyo ni kusema tunatokea na kutokea na kwenda pande na pande ili tuwakilishe Jubilee yetu. Kumbuka ya kwamba hii chama ya Jubilee ndiyo imeleta rais yetu kwa hii kiti. Na akiwa yeye ndiye mwanzilishi wetu, tumeona matunda ambayo ametuletea hapa Kiambaa. Niseme ya kwamba kwa sababu hilo lazima niseme, candidate wetu ni Kariri Njaama. Huyo ndiye tunafanyia campaign kwa sasa. Si kama hii movement yetu. Kwa sasa, najua kwa sasa, hata kwa sasa tunajulikana katika headquarter, tunajulikana kwa mashinani, na ndio maana tumesema ya kwamba leo tutaendelea kufanya campaign ili mtu wetu MP wetu akuje abaye atakuwa kwa serikali. Tumekula matunda mengi sana kwa serikali. Agaria kazi mtaani tangu 2017 haijai kosa hapa. Tutatupa serikali tuende wapi? Agaria project mingi, wamama wamepewa, wale wakongwe wamepewa NHIF. Wametumekuwa hiyo yote tumepata kwa sababu ya kuwa kwa serikali.
Angalia project mingi, ukienda hapa Ruaka utakuta kama barabara za gorofa zinajengwa. Tunatoka Jubilee twende wapi? Sisi kama watu wa Jubilee na katika mashinani, ndio maana tunastimiza na tumekuja hapa kusema sisi ndio tutakuwa ground na sisi ndio tunapigia Jubilee madebe ndio ibuke mshindi katika kiti ya Kiambaa. Tukiangalia mambo mengi imefanyika huko Juja. Kwanza watu wale walikuwa huko sio wakaaji wa hapo. Wanaleta zorogo, wanaleta nini, lakini sasa sisi tumesema huku kwetu Kiambaa. Kiambaa ndio inakuanga na mambo mengi inaleta katika nchi hii. Kumbuka mpaka the first parliament ilikuwa hapa Kiambaa. Tumesema lazima tujichukue jukumu letu na kupigia debe.